wengi wanapoona nikitrend kwa mitandao ujumbe wangu ukiwa mataifa yote ulimwenguni, wanafikiria nina hii si hela ambayo ni makaratasi ya ulimwengu. Lakini nashukuru nilienda na wakuu kule nyumbani siku ya Jumamosi, wakajionea. Hata satake ilikuwa hapa wakapika picha, ilikuwa shilingi 250 na nyanya ndani na vitunguu, nyanya 6 na vitunguu vilikuwa 4 na shilingi 250. Nikauliza hela ambazo huenda dunia inaona ya kwamba nina hela siko wapi? Nyumba zangu zote nimetengeza tu samatope, lakini nimejaribu yani kupoteza tu hiyo matope ilete ladha, lakini si nyumba za matofali. Waliingia kwa nyumba hata kwa petrol, wakaona nyumba sija floor, kanisa sija floor ndani, na nikasema Mungu atende. Maana tunakutakia siku njema Yesu. Ilikuwa nimepaki na parents pia wa grade 7 kule Mkuyuni primary, Angel Mariam, pia niko na parents yake, niko na mtoto Eljoy. Nilikuwa kwa mwaka nilipe 1800, nilikuwa nimelipa kwa 3000. Sasa nilikuwa naomba serikali nisaidie mahali pale, maana nabii Benjamin wakati amekuja kuniona alisema watoto wamefukuzwa. Na pia nashukuru kuna nduku niliongea naye hapo kule Meru, ameniambia licha yeye ni mlemavu, licha ameona haya mambo yakiendelea kwa runinga, alikuwa anataka hata alipie huyo kijana. Sasa ni nataka nikitoka hapa kama nitaweza kumpea namba ya kijana itakuwa sawa.